Ukosefu wa elimu kuhusu sheria za umiliki wa ardhi, ufisadi na utepetevu katika idara ya ardhi vinadaiwa kusababisha mfarakano kuhusu umiliki wa ardhi katika maeneo ya Mumias Mashariki. Mbunge wa eneo hilo Benjamin Washiali anasema kubuniwa kwa bodi ya watu 12 walioorodheshwa katika gazeti la serikali kutapunguza sana visa hivyo, pamoja na kesi nyingi zinazodaiwa kurundikana kotini. Ni mkazi wa Shianda, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega. Kwa miaka mingi, mjane huyu mwenye umri wa miaka 66 alipafahamu hapa kama nyumbani kwake. Ardhi alikozikwa mmewe yapata miaka 13 iliyopita, japo sasa anaishi kwa hofu. Mzee alimwambia, mimi na kuacha na mama yako, msaidie kama ni mgonjwa, chakula, kila kitu chochote. Kwa sababu wewe ndio mtoto wa huyu mama. Na kuacha na yeye. Sasa anisaidie. Sasa tulikuwa na shamba ingine huko Lubini. Kukaenda akauza, akuniambia. Sasa vile nilimuuliza, akaniambia hata kama ukujua vile niliuza hiyo shamba, tena utajua kama nitauza hii. Mwanawe Peter Rapando anadaiwa kuuza ardhi ya familia aliyoachiwa na babake na kuponda raha na mpango wa kando mjini. Nikaona niende kwa chief anielekeze vile naweza fanya, kwa sababu alisema ataniuzia kwa hii shamba. Hiki kikiwa kisa kimoja tu kati ya visa vingi ambapo watu wanapitia madhila na mahangaiko kutoka kwa jamaa zao. Mbunge eneo hili Benjamin Washiali akisema kuwepo kwa bodi ya watu 12 kutasaidia pakubwa kusuluhisha mizozo ya ardhi. Tumekuwa na shida mingi ya conmen, wale watu wenye hawajulikani kuuza mashamba bila kupata idhini kutoka kwa mwenye shamba. Tumepata hata ndugu zetu wengine wale wako kwa administration, sio wote, lakini wengine wanapeana hata recommendations zenye hazifai, wameongea pengine na mtu mwenye ana pesa. Bodi hiyo ikiombwa kuwajibika na kufanya kazi kwa uadilifu na haki. Washiali amelaumu masorovea bandia kwa ongezeko la visa vingi vya mizozo ya ardhi. Ukiona mahali penye tuko na surveyors wale hawajahitimu na wanajiita surveyors, ujue kwamba shida za mashamba ziko mingi, na hao pia ndio wanajifanya kuwa agents wa mashamba, na wingi wa hii kazi yao sasa ni kukon mashamba, asua wakiangalia kwa wakiteka advantage ya familia zile zenye pengine watu hawapata nafasi ya kusoma. Hakimu mwandamizi katika mahakama ya Mumias Teresa Odera amefichua kuwa kesi nyingi zinahusu ardhi, akielezea haja ya wakazi kuhamasishwa kuhusu sheria za umiliki wa ardhi. 80% ya kesi zile ziko hapa. Sababu hata zile criminal cases tunasikia labda watu wamepigana. Ukija kuangalia chanzo, unapata chanzo kuna ule mzozo wa shamba. Boundary disputes sana sana. Ama watu wanangangania tu shamba. Labda mtu mmoja kwa familia aliuza bila wengine kujua. Nikiripoti ya runinga ya Citizen kutoka Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.